hatuna shida na mtu yeyote. Hawa kina Wetangula na mheshimiwa Musalia, tulisaidiana na wao, tukasukuma mtu ya kitendawili mpaka akakuwa prime minister, lakini hana shukurani. Mimi na Musalia hapa tulianza project ya Uhuru, tumemsukuma mpaka amekuwa rais wa Kenya. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo sisi hatuna shida na mtu yeyote. Tunaelewana? Ile mambo inatuunganisha ni vile tunaweza kuunganisha Kenya tuweze kukabiliana na changamoto za taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru, nyinyi wangwana wa Nakuru, wanaume wanataka kutupanga, ati wanatupanga kwa hoteli, ati wanatupanga kwa maofisi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nakuru, mnataka ati watu waketi kwa hoteli na kwa maofisi watupange? Ati watupatie nani atakuwa rais? Ati watupatie nani, ati vijana watapata handouts? Na wauliza nyinyi watu wa Nakuru, wale wanataka kutupanga, ati wanatutafutia candidate, ati wamefanyia interview bwana kitendawili, mnawaambiaje? Ati Nakuru mnawaambiaje? Ati Nakuru mnawaambiaje? Hawajasikia, unajua wako na kiburi mingi na madharau. Ati Nakuru mnawaambiaje? Mumewaambia atupangwingwi? Hawajasikia. Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ndio sababu mnatuona tumekuja hapa, kwa sababu hii kiburi ya watu wachache na madharau ya watu wachache kufikiria ya kwamba wanaweza kupanga mamilioni ya Wakenya, tutakomesha mwaka huu. Ukabila tutazika mwaka huu. Mambo ya migawanyiko tutamalizana nayo mwaka huu. Madharau tutamalizana nayo mwaka huu. Tunakubaliana watu wa Nakuru? Tunakubaliana? Munasema tuungane? Munasema tuungane? Munasema tuungane? Mimi nataka niwaulize, huyu Alice Wahome anatosha ama atoshi? Kashakwa anatosha ama atoshi? Musali anatosha ama atoshi? Weta anatosha ama atoshi? Hasla anatosha ama atoshi? Duale anatosha ama atoshi? Sisi wote tunaungana. We are united by the things that bother our nation, and that is our bond. Tunaelewana? Na mimi nataka nimalizie kwa kuwauliza watu wa Nakuru. Tunaelewana? Sisi tunataka tuwaambie marafiki zetu, please, you cannot choose friends for us, and your enemies are not necessarily our enemies. We are a people united by a mission to change the destiny of our nation, and you cannot stop us because this mission is unstoppable. Tunaelewana?